2016 na vyumba vitatu. Nina ofisi yangu, nina chumba cha mafundi, nina chumba ambacho ninatunza hizo nguo. Kwa unaweza kuelewa kwamba ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo sikuweza kuamini katika hii biashara. Kwa hiyo nikaacha. Nilipoacha kile nilichokiamini nacho kikaniacha. 2017 nikajaliwa kupata mtoto wa kwanza. Na ndipo ambapo nikaona thamani ya mwanamke kuwa na kipato chako wewe mwenyewe. Akati najitafakari, nasema nataka nifanye nini. Namuona yule aliyenielekeza hii fursa, maisha yake yanabadilika. Yule niliyokuwa nimemfahamu chuo sio nimeona kwa kipindi hicho. Huko nikisema kwamba ninataka kurudi kwenye biashara 2018 nikapata mtoto wa pili. Nadhani wakina mama mtakuwa mnaelewa. Kwa nikawa na voda faster. Hapa siwezi kusema kwamba niwaache nikafanye tena biashara. Nilichezea muda kipindi ambapo nilikuwa na nini na muda wa kufanya. Sasa nina sababu ya kufanya alafu sina muda wa kufanya. Sababu ya kufanya naona watoto wangu pale, natamani maisha bora kwa ajili ya watoto wangu lakini naona siwezi kuwapa. Natamani nifanye kazi, muda sina wa kufanya kazi. Bado maisha hakuweza tena kubadilika. Kuna watu mko hapa, mko na watoto wadogo, mnasema kwamba mnasubiri wakue. Hezi wanakuwa ndo majukumu yanaongezeka. Bora akiwa mtoto ananyonya, hauwezi kuanza kuhusu uji. Lakini unaposubiri kwamba afike miezi 6, ndipo hapo mtu anakuambia unatakiwa umpe matunda. Kama ulishindwa kumpa ziwa lako akashiba, ulishindwa kula wewe, sasa mmeongezeka kwa wangapi? Wawili. Hapo ndipo nikasema siwezi kukaa tena. Nataka nirudi nifanye biashara. Nikamrudia yule mtu aliyokuwa amefanyaje, kaniambia kuhusu hii biashara kwa sababu kila sehemu nilikuwa sioni kama naweza kunyanyuka tena. Na sio kwamba sijasoma, nimesoma. Mimi hapa nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nina degree yangu. Kwa hiyo sio kwamba eti kwamba maybe nilikuwa na maisha mabovu kwa sababu labda sikusoma, sikuweza kupata kazi. Hapana, nilikuwa na nini? Na elimu yangu, lakini degree yangu ambayo ipo kama karatasi ndani alikuweza kunipa chochote. Kuna watu hapa mnadhani kwamba degree zenu ndio zitawafanya waweze kubadilisha maisha. No. Ile ni just piece of paper. Just piece of what? Paper. Na ndipo mimi mwenyewe nikaanza kuamini kwamba mafanikio yangu yako BF Suma. Ndipo niliporudi kwa yule aliyenishirikisha hii fursa na kumwambia sasa nataka nifanye kazi. Hapo tayari nimechelewa miaka mitatu. Kwa 2019 mwezi wa 4 ndipo ambapo nilianza rasmi biashara ya BF Suma, huku nikiwa na malengo, huku nikiwa na maono makubwa sana. Na nilikuwa na sababu. Sababu kubwa ambayo inanifanya niendelee kufanya vizuri sana ni watoto wangu. Sijui wewe sababu inakufanya uweze ufanye vizuri sana ni nini. Mimi ni watoto wangu. Napenda watoto wangu waje kuwa ni wana maisha bora sana. Napenda watoto wangu waje kuwa ni mmoja wa watoto ambao wanatoka katika familia ya kitajiri. Kama mimi sikutoka, basi watoto wangu watatoka. Sijui wewe unataka nini. Kwa hiyo sababu hiyo ndio ilinifanya sasa. Hata wengine leo wanasema tunamadmaya yule. Nina sababu. Nilitumia mwaka mmoja kujifunza. Kati ya watu ambao nimeweza kujifunza kwao, kiongozi Hari Mwijage mimi sio mtu ambaye niko kwenye timu yake. Lakini amekuwa ni mmoja kiongozi ambao wamenifanya niwe hivi nilivyo. Wewe kama unanitamani mimi na uko chini ya kiongozi Hari Mwijage, hujajua nini uko nacho. Hujajua nini uko nacho. Tuambie mama, tuambie. Nimekuwa ni mwanafunzi wake kupitia YouTube. Nimekuwa nikifuatilia mafunzo yake. Yeye ni mmoja wa kiongozi alioniambia kwamba natakiwa niwe na orodha. Sio kwamba alitana mimi chini, hapana. Niliona kwenye mtandao.
Yeye ni mmoja aliyenifundisha kuhusu misingi nane ya hii biashara ili ufanikiwe kupitia mtandao. Leo ni mara yangu ya kwanza kuja Mwalimu House. Uongo sio uongo. Ambao mpaka hatujawahi kukuona ndio. Yes, lakini mimi ni mmoja wa wanafunzi wa Hari Mwijage kupitia YouTube. Sasa wewe ambaye uko na unamuona live na huna matokeo, sijui na kuelewa nini. Lakini pia nilipokuwa nimerudi niliwahi kumuita siku moja kiongozi Hari pale Mlimani, nikamuuliza kiongozi, kwa nini unaona matokeo? Akaniambia kwamba Riziki unatakiwa yani uwe na personal development yako wewe kwanza. Hicho ndicho alichonijibu. Hakuzungumzia kuhusu magari. Hakunizungumzia kuhusu anapata pesa nyingi. Hakunizungumzia kuhusu safari yake. Alinipa wavu ili nikavune mwenyewe, nikavua mwenyewe nini? Samaki. Akaniambia uwe na personal development. Na kweli nikaanza kumfollow. Akaniambia pia endelea kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Nenda kamtafute LKO, nikaenda nikamtafuta. Akaniambia soma kwa kina Nanauka, nikaanza kwa nasoma. Kuna kipindi alikuwa anafundisha sana kwa zile nguvu nguvu ya mwanamke. Ndio. Anawapa kitabu, mimi nakitamani kile kitabu, nikaenda nikanua kitabu. Kwa niliendelea kujifunza. Niendelea kufanyaje? Kujifunza. Kujifunza. Ndio. Ndani ya mwaka mmoja sikuwa na expect chochote biefsuma zaidi ya kujikuza mimi mwenyewe. Lakini kutokana na hivyo, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kutangazwa safari ya 2021 biefsuma. Na naambiwa leta picha tutengeneze bango, sijui hiyo bango ni kwa ajili ya nini. Kumbe naenda kupongezwa nini? Safari. Nilijikita katika kujifunza. Lakini mafunzo yaliniletea maarifa. Mafunzo yalinifanya niweze kupata mafanikio. Wewe ambaye leo hutaki kujifunza sahau kufanikiwa. Wewe ambaye leo unaitwa na viongozi anakuonyesha njia ya kupita, unatafuta njia yako. Hawezi kufika unakotaka kufika. Ukiangalia watu anaenda na mlima, anapanda mlima Kilimanjaro, anakuwa na guide, anamuonyesha pita hapa, pita hapa, pita hapa. Yoyote ambaye ataacha ile njia na kufuata ya kwake, anaweza kutumia mwaka mzima simalize mlima Kilimanjaro. Ni kweli. Kweli. Sasa wewe unatafuta njia nyingine, wakati viongozi wanakuonyesha njia. Unataka ufike lini? Utachelewa sana. Unataka ufike lini? Kwa mwaka wangu wa pili nikapata safari, mwaka wangu wa tatu ni huu sasa, nikaweza kupata gari. Kwa mimi pia ni mshindi wa gari 2022. Yeah. Lakini pia katika kujifunza huko, baada ya kuwa na maono, nilishamwambia kiongozi wangu, kaambia mimi kiongozi nataka niwe na team sehemu tatu. Sasa nataka niwe na team Dar es Salaam, nataka niwe na team Zanzibar, nataka niwe na team Mwanza. Na ninashukuru, nina timu kubwa sana Zanzibar, haijaja kwa bahati mbaya. Nilitokana na malengo, kuwasikiliza viongozi, kupita zile njia ambazo viongozi wananionyesha. Na haijalishi kwamba ni kiongozi ambaye ananifuata direct, na anamfuata direct au simfuati. Hari Mwijage simfuati, but najifunza kutoka kwake. Tunaelewana? Kwa hiyo Zanzibar nimekuwa mtu wa kwanza kufanya wanachama wa BF Suma kupata magari. Kwa kuna magari mawili kutoka Zanzibar, lakini pia kuna safari mbili kutoka Zanzibar. Pisha sana, umepisha sana. Kuna pisha mwana noti hapa. Ili uweze kufanikiwa, kwanza kabisa lazima uanze kuamini. Amini ndoto yako. Wewe usipoamini utasumbua viongozi. Mimi aliyeleta kwenye biashara nilimsumbua sana hiyo miaka mitatu ambayo nilikuwa huko nje, kwa sababu hakuna nilichokuwa nakiona. Ila baada ya kukiona, ni ndani ya dakika moja nilimuelewa. Kwa anza kuamini. Anza kuamini. Amini mafanikio yapo. Na mtu ambaye ataleta mafanikio ni wewe mwenyewe.
sio kiongozi wako, sio mtu ambaye mko naye kwenye business, ni wewe, mafanikio yako ndani yako. Kitu cha pili, jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Usije kuwa anakaa na mtu ambaye hana matokeo afa anakuambia hii biashara ngumu. Anakanyaga fahamu zako, anakanyaga mafanikio yako. Jifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Lakini fanya kila kitu katika ubora. Fanya kila kitu katika nini? Ubora. Hapa sijajua ni vipi, lakini mimi nilipokuwa naanza 2019 nilisikia hichi kitu kutoka kwa kiongozi mwingine ambaye anaitwa Hadithi Mutumba. Alisema ili uweze kufanikiwa ni ndani ya kampuni ya Befsoma, hakikisha unashinda any promotion. Akimaanisha kwamba ni lazima uwe best katika kila kitu. Hakumaanisha tu promotion. Wakiweka promotion hata kusema ni ya sabuni, fanya pointi 100. Make sure unashinda. Make sure jina lako liko pale. Kuona mimi ikawa ni hivyo. Wakisema ni nani awe ni ambassador wa hichi kitu, nipo. Wakisema nani anatakiwa kufanya hiki, nipo. Nilikuwepo. Kuna watu hapa mnatamani kila mtu afahamu, lakini jiulize una contribute nini? Unafanya vitu vyako katika ubora gani? Unafanya kitu gani cha utofauti ambacho wengine hawafanyi? Kuwa mbora itakufanya uonekane ni best kuliko watu wengine. Kona hicho ndicho ambacho pia nilikifanya. Sawa. Lakini vitu gani usifanye? Usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa as long as uko hai. Yaani kama uko hai, haijalishi una umri gani, haijalishi background yako, haijalishi kitu chochote, as long as unavuta hii pumzi, usikate tamaa. Mafanikio yapo na mafanikio yako ndani yako. Ni wewe kuamua kuyatoa hayo mafanikio na yaonekane. Kitu cha pili, usifanye hiki, usijilinganishe na wengine. Usicompare. Ningeudi kwenye biashara ningeanza kujifananisha na Hari Mwijage, nisingefika usikute hapa nilipo. Lakini niliona kwamba ana kitu, nikataka nikajifunze kutoka kwake. Na mimi kimenisaidia. Lakini kuna watu tunajilinganisha mpaka tunaweka chuki. Kuna watu mko hapa unajilinganisha na mtu ndio umeanza biashara una wiki, unajilinganisha na mtu ambaye tayari uko na miaka mitatu kwenye biashara. Unapotea, nenda kajifunze. Na cha mwisho, usicheze na muda. Kuna kitu waga nasema kwamba muda ni kama mgeni, akiondoka harudi. Leo mimi nimekuwa mgeni hapa Mwalimu House, nikirudi sio mgeni tena, ni mwenyeji. Kwa hiyo unapochezea muda, muda ni kama mgeni, ukija haurudi. Kwa hiyo hiyo nafasi unaoipata leo uweza kutengeneza maisha yako, hakikisha unaitumia ipasavyo. Muda ni kitu ambacho kila mmoja yuko nacho. Kila mmoja yuko nacho. Tofauti ya wale ambao hawajafanikiwa na ambao wamefanikiwa ni namna gani unatumia muda wako. Kama unatumia muda wako kusikia sana negative, basi utavuna negative. Kama unatumia muda wako kujifunza vitu positive, utakuwa ni mtu positive na utakuwa na matokeo. Hayo ni yangu kwa leo. Asanteni sana.